Ritana ria mutongoria wa ngwataniro ya NASA Raila Odinga ria guthii na mbere na gutindikiriria kuhitithio gwake no rithiite na mbere na gutumura mawoni ngurani. Kuri Ambunge matiganite kuuma kaunti ya Tharaka Nithi, maugite thirikari ibatii kugia na giikaro na Raila Odinga niguo kwaririria uria aguthii ritaya oho makamenereria ritana riake ria kuuga ni ya kuhitithio. Kuna yule jamaa ametusumbua hii miaka yote tatu, kuna mtu tunaita Raila Odinga. Na Laila ameangalia siasa akaona ameenda kulitaya sasa bila kupata hiyo rais. Unajua hapa imeisha. Kwa sababu Raila anajua kama hakuwezana na Kibaki. Kibaki alikuwa mzee akamweza, hakuwezana na Uhuru. Unaona kweli kama atawezana na Ruto? Mzee amesaidia Kenya mambo nyingi hawezi tupwa. Awekwe mahali na achungwe wapi? Si hata Mugabe ameenda nyumbani. Na serikali ikasema itachunga yeye. So hata yeye apumzike tufanye kazi. O tulishie giema ya makuhitithio kwa Raila. Munini wa mutongoria wa ngwataniro ya NASA Kalonzo Musioka ni athiite na mbere na ritana ria gutindikiriria bata wa kugia na miario gatagatiini ka ngwataniro ino ya NASA na thirikari ya Jubilee. Undu uria augite waga gwikwo gutiri undu tanganja otiga Raila kunyithio muma ta uria ngwataniro ino ithiite na mbere na gutindikiriria kwa ihinda ria mieri iri. This I said myself as a last resort. The last resort because ni lazima kila mwananchi wa Kenya, if we really want to build nationhood, kwenye hayo machungu namna hiyo, watu wazungumze. Kalonzo ni aleganiti na mialio ya ngwataniro ya NASA ireda thirikari ya urumwe. Akiwao muoroto wao ni kunani na jungwa na thirikari ya Jubilee ni kukule hithayo. Gilifotera Kameme TV, ritwa lyako ni Maina wa Mwangi.